Asante sana, mimi ni Kennedy Songa Songa. Kulingana na kitu niliona jana, mimi ni supporter wa Raila Molo Dinga. Supporter kubwa sana. Akisema tuende maandamano kama mimi, naongea kama mimi, siwezi kosa. Hata ile Wednesday ilikuwa mbaya, nilienda mpaka Kamkunji. Kutoka Kamkunji ilikuwa ngumu. Unaangalia, uache baba ama wewe mwenyewe uende. Na ukienda, nani atatengeneza maandamano tena ukiacha baba? Tunataka haki yake. At long last, nile decide tutoke na yeye. Enda uangali yu clip. Kikomba ilikuwa aje. Homecoming yake, baba natoka US anakuja. Ndiya afike tu airport, James Orenga aliingia na wapi? Na wapi? Governor wa Umabi, Gladys Wanga. Why itaoni? Ati ati mseni gold. Gold ya nini? Gold ya tabu. Gold is gold. Kakaribu na county. Kakaribu na county. Baba tunakushukuru. Baba uletuletia vitu. Hata mimi siku anajua function ya governor. Baba tuta tukusahau. Wewe ni baba yetu. Hata baba yako akikusomeza. Ukipata pesa unakumbuka. Baba chuku hiyo. Baba wewe hata utoe payment saa hii. Mimi hata naenda kubeba mawe, nibebia mtu mawe nikutume. Nitume hapo kule, juu umenisaidia. Umeletea mu democracy. Ruto ni smart, Ruto ni smart. Bwana Ruto ni smart. Senta support, Ruto ni smart. Hakuna president umesafari hapa Kenya kama Ruto, Ruto ni smart. Orange Kibaki naweza kumshinda. Lakini wasaidane Kibaki hivi. Angalia te historia ya Ruto kwa university. Bila alikuwa na sumo moyo. Mpaka moyo akamwambia wewe utakuwa nini? Chairman ya youth. Moyo alikofala. Mbona Ruto akuongea jana? Alikuwa anamwambia baba wewe ndio ongea ongea. Anasukuma Raila ongea ongea. Raila ongea. Ongea baba wewe ongea. Ruto akunyuma hivi. Hataki aonekane kwa mira. Kila kitu atasema ni Raila mrudinga. Ulimuona? Eh, ulimuona. Bwana Ruto anajua kuruka. Sasa yeye anaruka mempisi. Aluka MPs. MPs walipitisha bill yake rudisha. Akiweza kumwambia wewe ulimuona kwa parliament, kweli ndani aliona tu kwa parliament. Ulimuona? Atasema maisha ni ngumu juu ya MP ulimpigia kura. Ulinipea mtu katili ana msimamo. Usijeze na Ruto. Watu ulipea Ruto utasema watu ulipea nifanye ile kazi. Walikuwa na njaa. Kama si njaa, ulipatikana mchele ulipatikana kwa sekta ya nini? Mchele ulipatikana kwa bunge. Ya nini? Ruto atauliza, wewe uliona kama na kula mchele? La tu kuona Ruto. MP yako njaa kama Ruto MP, hawezi afford ngano. Chapo. Chapo hata ukupata kwa parliament. Atakupata kuku, atakupata nyama. Tulipata mchele na mchele. Kenya ina chumvi. Mchele ya hero. Haina chumvi. Sindano, usije sindano. Haiko na chumvi. Na ina chumvi. Mchele white. Ijawekwa hata pili, hata pilipili yo. Hata nyanya. Ya tenbo. Kama MP ndio anakula mchele mbaya. Sasa mimi mtu kama mimi ni songa songa atakula mafi. Ama chalango ndio ndio. Na mafi inatoka ukikula. Hata sisi madogi sikuwa nakula yovyo yovyo. Kwa barabara kuna madogi zimekufa zote. Zote, Kenya kuna madogi. Njaa. Tumekula mpaka chakula umbwa bwana. Harusi. Bwana unasema tu sasa. Nani ataona harusi? Hakuna. Hakuna. Harusi imeisha. Na ngoja wakana. Harusi ilisha. Hata kama kuna wasiwasi kufanya harusi. Nani atafanya harusi sasa? Kuja tukai kama unataka rusi jipange. Ruto toke. Sai hata tunaoga na sabuni ya sabuni moja ni ya viombo, sabuni moja ni ya manguo, sabuni moja ni ya mwili. Geisha tujini pesa ngapi? Geisha ilibakia main piece, Geisha, Geisha. Mimi nilizaliwa Geisha nilikuwa natumia kasule. Hatuwezi paka nilivia. Nilivia ni 700.
Mivye ni 700, ukilipa 1000 ni 300 ni change. Au, kwa serikali ya nani? Ya Ruto. Mivye imibaki ushuru. Na imani chungwa. Mevawa salimiwa hawa watu. Nivya, Nivya, mimi when I was in form one, nile Nivya kubwa. Nivya likuwa 250. Likuwa napigana ni mipia ni ngare, na ninuke vizuri vile wengine wanaluka. Sa hii ndale nana high school. Watoto wa mpindi wako na Nivya, wengine wako na ngombe. Siku hizi wanaume wanafanya papa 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 maji, uende kazi. Ikifika kazi usiku, mwanaume saa saba. Yani mwanaume uso imeparara ni kama mtu ametumia muogo. Mtu ako kwa mashini ya kisiagi. Hiyo ni Kenya. Kenya. Kenya gani? Kenya gani? Kenya gani bwana? Mimi leo nimekasirika mbaya sana. IBC. Baba IBC unaendelea wapi? Mama analia kila siku. Akiona wa vijana wanatoka shule mama analia. Wangapi wamekufa? Tukipigania tu right yetu. Hata mimi vilomoza na mimi hata mimi asi yani kuna singeli hata uwezi mwambia hata bibi pande hii uwezi. Utaanza kumwambia bibi aje. Na uliona Raila Mulutinga na Ruto State House. Wanasema nini? Nini? Utamwambia bibi aje pande hii? Nguvu ya kumwambia utatoa wapi? Utatoa hiyo nguvu wapi? Sisi tumetusiwa hapa Jakaranda. Hata hujasoma. Sisi ni magoons. Sisi ni manugu. Sisi ni wezi. Sisi ni watu wa maandamano. Lewi umetuacha. Umetuacha na nani? Mbona hukupiga hata simu? Useme watoto wewe. Watoto niende ama nisiende baba. Mbona umepiga on goal? Mbona? Mbona umepiga on goal sambaya? Umepiga on goal sambaya. 90. Amepiga on goal 90+. 90+4 na aliongezwa dakika 4 peke yake. Peke yake 90+4 amepiga on goal. Ruto tumesukuma vizuri. Paka kupali kwa kona. Kitu imebaki ni kufinya tu. Natoke. Na hata hii chance ilikuwa yako. Ungefanya kama Nelson Mandela. Juu ni baba wa demokrasi. Tungekuweka tu pale. Ufanye ta moja na uende. Tena lewi. Uni hata saa hii. Juu hakuna. Juu kitu ilifanyika seta usi. Juu hakuna na hiyo. Nisi wangaya lakua angekua marehemu saa hii. Juu ya baba peke yake. Biari mikubali goli mingia. Tunakomboa aje. Aje. Tunakomboa yubawa aje. Hata kama ni kangba, King of Comeback Manchester. Tunakomboa aje. Tunakomboa aje. Nitukue 1-1. Wengine wanakutusha unakaka matini sikuku. Kama kina nyameta kwenye tu State House. Tulitusi maki nyameta mpaka lewi. Jalango. Sasa baba Raila Mulutinga hizo utasema aje? Tutasema aje? Tamwambia baba Raila Mulutinga aje. Ndiye asikie. Ama niongee lugha ya Kijaluo? Ongelesha. Ongea. Hakuna kitu mbaya mpaka kijana yake. To kijana yake. Alisema baba hiyo ni opinion yako. Juni amesema si yake.
Baba nimekupigia kura mara mbili lakini yani naumia. Naumia. Natoka Nairobi naenda kupiga kura nyumbani. Unatumia 6000. Bado hujakula kwa barabara. 3000 kwenda, 3000 crude. Hujakula na roho. Ukitoka asubuhi unasikia Ruto wanaongea nini? Nini? Bibi akienda ameenda. Anaweza kupia ugonjwa. Anaweza kupia sumu. Saa hizi zika, for example, siko baya. Wajaluo saa hizi tunajificha tu. Tunajificha. Nitajificha wapi? Ama niingie kwa kitu. Nitajificha wapi hata nikiongea? Hatuna sauti. Tulikuwa na sauti. Hatuna sauti baba. Baba tuna sauti. Hatuna sauti. Saa hii unasikia. Hata huyo baba yenu ameenda. Tafanya nini? Na kweli TV ni draw live. Asijete yangu ni kutoa ama ni nini? Zote za Wakenya waliona. Gazeti leo hii watu wananunua mpaka wale hujui kusoma. Wananunua gazeti wanaangalia picha. Baba uko wapi? Ruto ndio hii. Kashagwa ndio hii. Kama uzuri amenunua gazeti. Ya standard. Si hata ya taifa leo wamenunua ya standard ya kuangalia tu picha. Alafu to make it worse wanaweka baba katikati. Baba wewe uko na experience.